Hata kavita, hata kaprobu, hata kabiraji. Dogani. Sema yukambia pipi kuna tasema wanda Paul Bridge Madonna, hakuna kitu walitupa. Kebu ongeleshe saini. Ayu mazi dadi na kwambia tumoja. Kwa uli sema tuwa nyi mazi, utanesikumia kakitu. Kwa ni kalienda. Mazi, bado unategea tu. Uneza kuli pata kama how much hivi. Okay, mi kusema tu kweli. Less than an M. Sikushika M. Less than an M. Less than an M. Kwa tatu assume in a month unatumia roughly 100,000. Madeni nilikuwa nazo kiba. Ukazi sort. Nikazi sort. Chuo. Nika sort. How? Umeka mwaka mzima. Mata yu mzima mwusi mazini zambaya nini. Mwaka na miezi si. 1 year and 4 months. Ndiyo kuja uzilipe. Ndiyo kuja kulipa na kufukuzi. Yani ifika mali yaka. Akaona tu manzeo umsei. Akaona tu umsei nini sasa. Wacha tu. Habla kwa niombea. Na mimi kwa niombea. Bado. Ujahama? Bado ijawa, lakini kwa karibu kuisha. Keja iku karibu kuisha. Hata ni kuisha inaisha. Iko wapi? Iko Malawi. Iko Malawi. Kwa hivi. Mimi neza taka. Ninunulie tu kaka kamera. Tripod. Na kalite. Tuwili. Na mic. Na mic. Sasa ni wache. Uwe jamaa amenipatia capital ingine. Umoja ukipata hiyo kitu leo utacheza hivyo. Lakini mbona mkupiga hiyo hesabu wewe na Abel hiyo siku? Sasa ile ulipata dona nikakwambia ungeenda kuongelesha. Madeni zilikuwa zinanipea stress maana sikupiga hiyo hesabu. Unajitetea mtu wangu. Acha nikwambie kitu moja kwa hiyo. At least najitetea sasa hizi mtu atasikia. Lakini at the moment ukipata ka job hapo kani kufagia hapo hiyo kwako kwa corridor hapo hiyo hata kwa ofisi kupiga dasta nipate fare kwenda kesho. Jamaziwa tu mimi niko ready. Eh basi niko ready. Niko ready. 0727054141 again 0727054141